Sowing in the spirit. Lakini kupanda katika roho is sowing by obedient. Ni kupanda kwa utii au katika utii. You don't like. Hutaki. But the word says give. Lakini neno linasema toa. You give. Kwa hiyo unatoa. You don't like to do it. Hutaki kufanya hivyo. But the word says do it. Lakini neno linakuambia fanya. Sowing in the spirit. Kupanda katika roho. Is when you do but your mind and your flesh don't like. Kupanda katika roho ni pale unafanya lakini akili yako na mwili wako haitaki. But the word says. Lakini neno ndivyo linavyosema. You do. Wefanya. It is not easy. Sio jambo jepesi. I remember that day. Nakumbuka siku ile. I was going to Zambia. Nilikuwa nikienda Zambia. We were in agreement with my wife. Tulikuwa tumekubaliana na mke wangu. That I will be the day she deliver the baby Jonathan. Kwamba nitakuwepo ile siku ya kujifungua mtoto Jonathan. But the day we set. Lakini ile siku tuliyokuwa tumekubaliana. My wife decided to push ahead. Mke wangu akaamua kuisogeza mbele. Because she wanted to prepare her room. Kwa sababu alitaka kuandaa chumba chake. When she get the baby she will enter there. Ili kwamba atakapopata mtoto aweze kuingia humo. So the day we decided. Kwa siku ile tuliyokubaliana. To receive the baby. Kwamba ndio tutakayompokea mtoto. Was pushed ahead. Ili sogezwe ele. And that day. Na hiyo siku. I should go to Zambia. Nilitakiwa kuenda Zambia. Bring some interference, eh? Kwa hiyo ziliingiliana. So I told my darling. Kwa hiyo nikamwambia mpenzi wangu. Can you see this? Unaweza kuona hili? Say, yeah, you know, but I have to prepare this. I said, okay. Akaniambia sawa, inabidi nijiandae. To add more days. Nikamwambia basi tuombe ili tuongeze siku za ziada. So when it come to that day, kwa ilipofika ile siku, my Lord told me, Bwana wangu akaniambia, now is my time. Sasa ni wakati wangu. Go to Zambia. Nenda Zambia. When I told my wife I'm going to Zambia, nilipomwambia mke wangu naelekea Zambia, she was reluctant 100%. Alinigomea kwa 100%. You told me you will be here. I said, yes. Uliniambia utakuwepo hapa. But nikamwambia ndio lakini you wanted to push. Wewe ndio ulitaka with you. Ulitaka kuisogeza mbele na nikakubaliana na wewe kusogeza mbele. So now is not yours. Sasa, it's the boss's time. Sio wakati wako tena ni wakati wa bosi. So I'm going. Kwa hiyo mimi ninaondoka. She did not understand. Hakunielewa. But to me, lakini kwangu mimi, it was not easy to go. Halikuwa jambo jepesi kuondoka. But one thing I tell you my daughters. Lakini jambo moja naambia binti zangu. When it comes to the King of Kings. Inapokuja kwa swala la mfalme wa wafalme. Is another thing. Ni kitu kingine. It was not easy to tell my wife I'm going. Halikuwa jambo jepesi kumwambia mke wangu naondoka. She refused even to pack my clothes. Alikataa hata kunifungia nguo zangu. Because she didn't want me to go. Kwa sababu hakutaka niondoke. But I went. Lakini niliondoka. Follow the order. Kufuata agizo. To do things in the spirit. Kufanya mambo katika roho. So I went. Kwa hiyo niliondoka. So I preached the first day, the second day. Nikahubiri siku ya kwanza. Susie was there too that day. Na Susie alikuwepo pia hiyo. So the third day. Kwa siku ya tatu. When I was back at the room. Niliporejea katika chumba. At night. Usiku. The Lord showed me what is going on in the Reba. Bwana akanionyesha kinachoendelea katika chumba cha kujifungua. I saw my wife struggling. Nilimuona mke wangu aking'ang'ana. I said, Lord, nikamwambia Bwana, forgive her. Naomba umsamehe. Because she doesn't understand the voice of the Spirit. Kwa sababu haelewi sauti ya roho. Please, tafadhali, forgive her. Naomba umsamehe. Allow her to deliver herself. Mruhusu ajifungue. And then, kisha, I saw my wife. Nikamwona mke wangu. Started repenting. Akianza kutubu.
God forgive me. Mungu nisame. Because we decided this. Kwa sababu tulikubaliana hiki. My husband have done this. Na kisha mume wangu akafanya. Na mimi nikakasirika. Forgive me. Naomba unisame. Na wewe mtoto nisame. Forgive your daddy. Msamee baba yako. He's working there. Anafanya kazi huko. Okay, now come peacefully. Sasa toka kwa amani. After that repentance. Baada ya hiyo toba. Immediately. Pale pale. The baby came. Mtoto alitoka. And I saw the baby. Na nikamwona mtoto. In the morning, asubuhi, I went to the meeting. Nikaenda kwenye mkutano. When I was standing there, nilipokuwa nimesimama pale, I said to this Zambiano, nikaambia wale watu wa Zambia, you Zambians, ninyi watu wa Zambia, God loves you so much. Mungu anawapenda sana. He loves you than he loves me. Anawapenda zaidi anavyonipenda. I wanted to remain home. Nikamwambia nilitamani nibaki nyumbani. To see my wife delivering the baby. Ili nimuone mke wangu akijifungua mtoto. But he refused. Lakini yeye alikataa. He decided to send me to you. Na akaamua kunituma kwenu. Why my wife? Wakati mke wangu needs me. Ananihitaji mimi. That day the Lord said. Siku ile Bwana akasema. You can do nothing. Hutafanya neno lolote. If I'm not with her. Kama siko na yeye. So do my part. Kwa hiyo wewe fanya tu sehemu yangu. I'm going to support her. Mimi nitamwezesha. Listen. Sikia. And I, tears came to my cheek. Na machozi yalitiririka. After that tears, baada ya ile machozi, miracles started. Miujiza ikaanza kutokea. Miracles. Miujiza. Miracles. Na miujiza. If I tell you miracles, nikikwambia ni miujiza kweli kweli. To hear the voice of the Spirit. Kuisikia sauti ya Roho. Need somebody to offer himself. Inahitaji mtu ajitoe. When you give yourself, unapojitoa, is easy to sow in spirit. Inakuwa ni rahisi kupanda katika roho. Let me tell you. Ngoja nikwambie. It is easy to know the things of God. Ni rahisi kujua mambo ya Mungu. If you allow yourself, kama utaruhusu, to focus on pleasing him. Kuzingatia katika kumpendeza yeye. Ephata Church, healing and deliverance by the blood of Jesus.